الرزاق ديال عثمان. نعم. نبوزا من حليمة يوسف. Farida yake na hili ni ya wali wake na kwa mahali yake liyosikizana kama alivyomrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na kwa wema na ikitokea dharura kuachana wachane kwa wema. Abdurazak Gele Uthman. Naam. Umekubali kumwoa Mwana Halima Yusuf kwa mahali yake liyosikizana? Ndio, nimekubali. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar.